Bonaya, County MP Siolo. Leo tumekuja na viongozi wenzangu kuangalia hali ilivyo katika hii sehemu ya Marshi. Sehemu hii vile mnaelewa imepata floods. Half of the town imekuwa submerged na watu wamekuwa IDPs, na vile mnaelewa hiyo iko na shida yake, na watu wengi hawana chakula, hawana makao, hawana chochote. Kwa hivyo tulifika hapa mapema, tukaanza na ku assess mali floods imefika, villages zile imekuwa affected. Baada ya hapo tukaenda mali wanapanga ku relocate, kuangalia viability ya hiyo area, alafu kuona kama kunaweza peleka alternative area ambayo walikuwa nasema wanahitaji kupelekwa hii area vocational college iko, kwa sababu iko better than where they are currently. Na baada ya hapo tukakuja hapa mkutano ya public. Mkutano ya public tungependa kuwaelezea vile tumepanga kuwasaidia. Vile mnajua kuna serikali sehemu mbili, kuna ya county na kuna ya national government. Tayari usaidizi ya serikali ya county imefika, ni vile tu hapa barabara imekatika kidogo, chakula imefika, imetoka kwa county government. Na vile vile tumekuwa tukiongea na president na deputy president, wamesema tuwapatie report leo vile mambo ilivyo. Tukisha rudi Nairobi leo tunapatia hawa ripoti ndio waweze kupanga mpangilio ya intervention ya national government. Kwa hivyo kwa siku mbili, tatu, nne tunaweza pata tena kurudi tukiwa na serikali kuu. Kwa hivyo hayo ndio mashule, of course imekuwa affected definitely shule nyingi tumeangalia, hata tukitembea na ndege imeingiza maji. Kwa hivyo hata kufungua tarehe sita itakuwa ngumu sana. So there's a lot that needs to be done. There's a lot of intervention that is needed, and this requires concerted effort from all levels of government and non-government organization. So it's a disaster that needs to be managed through a collective responsibility. So that is where we are. Mimi yale naweza, intervention yangu ni ya national government. Tumeongea na serikali kuu na wamesema leo tuwapatie report kuonyesha level of damage ndio waweze kupanga intervention in the next 2-3 days. So hapo ndipo tuko, bila unaelewa NGAF haina vote ya mambo kama hii. The intervention ya NGAF yenye ilifanyika wakati ile nilidirect wa Iresaboru, so I can't get another one within the same financial year. So mine is just to reach out to government and non-government organization to see how we can help.